Okay. Okay, just walking and then come back. Thank you. Ah, poa. Ako sawa. Na hata mesikia accent yetu. Yeah. Amejua hawa, they are not from here. Cinema. Yeah, because sasa ukikuja hapa hata during the day nakwanga very vibrant. I don't know, even the theme yenyewe iko totally different. It's big, eh? Yeah. And then imagine sasa hii ni hapa ni kwa maduka peke yake. Wameturuhusu tumepita. Naona ni kama amefukuza watu wote. Naona vile nakaa smart. Ah, sikuwezi tufukuze. The main attraction.
the group. Tumevenya. Unaona ukikuja sasa hapa mchana, hizi zote ni kulipia. Mhm. Tunaona hata kuingia hapa. Yeah. Ni unaona venye imesetio. Ukikuja hapa mlipe. Mm-hmm. I'm not going to be able to do it.